Hii ni Master TZ Online TV na leo katika habari za Master TZ tumekuletea hii habari inayohusiana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Leo alikuwa ameshiriki katika sherehe ya kilele cha miaka miwili ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita iliyoandaliwa na Jumuiya ya Umoja Wanawake wa CCM Tanzania UWT katika uwanja wa Uhuru wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam leo tarehe 19 March mwaka 2023. Na jambo ambalo tumekuletea leo Master TZ ni hii inahusiana na majibu ya memes ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii, na hizi ni moja kati ya meme ambazo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezijibu kwenye hiyo sherehe ya uongozi wa miaka hiyo miwili. Moja kati ya meme ambazo amezijibu ni hii meme iliyokuwa inasema Msigwa mwambie refa amalize mpira, Messi na hizo hela. Alimwambia hivyo, na hii ni watu wameitengeneza. Kama unavyoona hapo ni tweet, jamaa mmoja kaandika meme kama hiyo, kaandika Msigwa mwambie refa amalize mpira, mimi sina hizo hela. Lakini akaandika tena mwingine akamwambia aje, Msigwa waambie benki zimefungwa, kwanza wana tin number hao Simba, msinichanganye. Bwana, watu ni wabunifu sana, walibuni kuandika memes tofauti tofauti wakitumia hiyo picha ya Mheshimiwa Suluhu Hassan akiwa ameshika simu. Lakini nyingine wameandika, sasa hii ni Msigwa mwenyewe, Simba wapunguze kasi, hali ya hazina sio nzuri. Hali ya hazina sio nzuri. Bwana, watu ni wabunifu mno, wanabuni memes, yani hali mwenyewe unaweza ukashangaa. Unaweza ukahisi ni kweli kulingana na goli zile saba za Simba ambao wamepiga goli saba afu kwa sifuri. Ni kweli ni nyingi sana, na kama unavyojua ni milioni 35. Yaani haki kabisa watu wakabuni kitu kama hicho. Lakini pia meme nyingine nasema uteuzi, Rais Samia ameteua Simba kuwa timu ya taifa la Tanzania. Wewe kama mtazamaji wa Master TZ, unahisi ni kweli hii meme ina ukweli wowote kwamba Simba iwe timu ya taifa la Tanzania kufuatana na hizo goli tano ambayo imeshinda hiyo jana, au ndo mashabiki wa Simba wameamua kuitengeneza hiyo meme? Vipi, mnasemaje ndugu zangu wengine mashabiki wa Yanga na timu zingine? Lakini pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pia kupitia Master TZ leo tunamalizia na hii meme inayoandika acha tu nizime hii simu, yani kwamba simu zimekuwa nyingi za kudai hela mpaka mheshimiwa eti anaamua azime simu. Lakini pia kwenye hilo shiriki la sherehe ya kusherekea miaka miwili ya uongozi wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alihakikisha kwamba hao Simba wamepata hiyo milioni 35, lakini pia alisema huko nyuma Yanga walipata milioni zao 30. Akimalizia na kwamba Simba huko nyuma walipata kama milioni 5 kipindi cha nyuma. Alithibitisha lakini kwamba hii ni moja ya hamasa ili timu zizidi kufanya kazi hata pale endapo milioni 5 hizo zitatolewa. Asante, hii ni Master TZ. Wewe kama mtazamaji wa Master TZ ungeandika title gani? Hebu acha comment yako hapo chini. Jaribu naye ku create your own meme. Asante, usahau subscribe, usahau like, lakini pia ku comment kupitia comment section hapo chini.